Extreme Production. Ni nani atakayepanda mlima wa Bwana na atakayesimama patakatifu pake? Ni mwenye mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Ni nani atakayepanda mlima wa Bwana na atakayesimama patakatifu pake? Ni mwenye mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Inueni vichwa enyi malango, mfalme wa utukufu aingie. Inukeni malango ya milele, mfalme wa utukufu aingie. Ooh.